Halo ndugu wapenzi wa wamwiduka bench and plumbing system. Karibuni katika hitimisho la biodigester. Biodigester ni mafao ya kisasa kabisa ambayo hayajai wala kunyonya kutumia chochote cha kimiminika. Ukitumia huu mfumo unakuwa umeepukana na adha ya maji machafu, kunyonya kwa muda wote. Vile vile hakuna harufu ndani ya nyumba. Wengi wanasumbuka ndani na kukuta kuna harufu, lakini the best kwamba huu hauna harufu. Compare na yale mashimo ya zamani, pia ungechimba ungetumia eneo kubwa lakini inachukua eneo dogo. Ground inachukua 80%, 20 na kwa iko juu kama unavyoona. Vile vile hata muonekano wake ni mzuri. Tumekuwa tukipokea maswali mengi, kwa nini huu mfumo haujai alafu ni kidogo? Ni vizuri. Hapa tumetengeneza partition ambayo inakuwa inahifadhi bakteria ambao wanakuwa wanachakata uchafu. Pili inachuja, tatu tunasafirisha huko na soka way food. Kwa hiyo tunapatikana Dodoma, Tanzania, mikoa yote tunafika jirani na East Africa kwa ujumla. Tunapenda kuwakaribisha na kualika katika vipindi vingine. Karibu wamwiduka bench and plumbing system. Ukiwa na roji, apartment, hoteli, masokoni pia tunafanya, msikitini na makanisani pia. Karibu sana wamwiduka bench kuhudumia. Subscribe katika channel yetu, YouTube channel unaandika wamwiduka bench and plumbing system. To follow Instagram tunaandika wamwiduka bench and plumbing system. Karibuni sana. Asante.